Kwingineko, maafisa wawili wa magereza wameuwawa kinyama huko Kilgoris na wananchi walipozuru kijiji cha Mentinkuar kutembelea mmoja wao aliyestaafu hivi majuzi. Wawili hao ambao mmoja alikuwa inspekta na mwingine akiwa sajenti wa polisi wa magereza waliuwawa kwa njia tatanishi. Mwanahabari wetu Crispino Tieno amerejea kutoka Transmara na hii hapa taarifa yake. Hawa ni washukiwa wanne waliokamatwa Kilgoris kwa madai ya kuua kinyama maafisa wawili wa magereza. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi, marehemu ambao wametambuliwa kama Patrick Mukinyi na Daniel Nairimo walisafiri kutoka Nairobi kutembelea mshukiwa mkuu kwa jina Pius Lemiso ambaye mpaka sasa yuko mafichoni. Kwa mujibu wa ripoti kwa maafisa wa magereza ambao hawakutaka kutajwa, mshukiwa mkuu ambaye alistaafu kutoka kikosi hicho aliacha madeni kwenye shirika la akiba na mikopo, huku wadhamini wake wakivumilia makato kwa niaba yake. Mukunyi na Nairimu walifunga safari kutoka Nairobi hadi Transmara. Wasilolijua ni kuwa wangekutana na mauti yao. We found two bodies lying. One was lying on the side of the small earthy road. The other body was lying at the middle of the earth road. We inquired very fast what happened. We were told by the local administrators how the men came to visit one of their former colleagues. Washukiwa wawili walipatikana na mishale na panga inayodaiwa kutumika katika kisa hicho. One of the men was shot using arrows and three arrows had lodged in his body and he also had several injuries. The other man was also subjected to beating, cuttings, several parts of his body. Kwa sasa msako wa Pius Lemiso ungali unaendelea Kilgoris. Hatujafurahia, wasirudie tena kufanya kitu kama hiyo, kwa sababu hiyo ni hatia. Kitendo mbaya sana, kwa sababu kuchukua sheria mkononi mwako si kitendo mzuri. Hata kama mtu ni mgeni, muulize ama upeleke ripoti kwa chifu ama kwa mzee wa kijiji ndio upate mwelekeo. Lakini mambo na kurukia tu, labda umekutana na mtu stranger unamrukia, inakuwa ni mambo na vita, na vita si mzuri. Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya St. Joseph's Kilgoris. Nam, hii ikiwa ndio taswira kamili katika boma hili, kwani hapa ndipo maafisa hao wawili waliuawa kinyama ghafla. Kwa sasa kijiji hiki kimesalia mahame na maafisa wa usalama wanasema kwamba wako mbioni kumsaka mshukiwa mkuu. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Mentinkuar, maeneo ya Kilgoris, County of Narok.